Okay, yes. It is another day, ni siku nyingine na ni wakati mwingine tena ambao tunaenda kutazama kuhusiana na idea nyingine mpya kabisa kwenye trading, ambapo tunaenda kutazama kuhusiana na ni kwa namna gani ambavyo unaweza kainvest kwenye forex ukiwa kama investor, lakini pia ukiwa kama trader unaweza kutengeneza extra income ambayo itakwenda kuwezesha kuingiza pesa zaidi ya ile ambayo utakuwa na trade, maana yake hiyo inakuwa ni excess kwenye ile ambayo utakuwa na trade. Kwa hiyo now hiyo inawezeshwa kupitia feature moja ambayo iko kwa Light Forex Broker, ambayo inajulikana kama social trading au sometimes inajulikana kama copy trading. Kwa kupitia social trading au copy trading, hapo kunaweza kutokea kukawa na benefits kwa trader, lakini pia kwa kuna benefit kutoka kwa investor. Kwa utaweza kuona investor ni nani na trader anaweza kuwa ni mtu wa namna gani. Lakini kwa jumla tutakavyozungumzia trader, maana yake ni yule ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya analysis na kuweza ku trade. Lakini investor ni mtu ambaye atakuwa anaingia kwenye forex market akiwa ana capital lakini hana knowledge ya trading. Kwa hiyo anaweza kutumia mtu mwenye knowledge katika kuweza kupata profit. Kwa hiyo anakuwa anaitwa investor, ambapo katika hali ya kawaida investor amezoeleka kwamba yeye atakuwa anamtumia trader, kwa maana kwamba trader afanye account management ili investor aweze kupata profit. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo ilikuwa imezoeleka zaidi. Lakini kuna njia ambayo yeyote yule ambaye anakuwa yuko kwenye forex market anaweza kuwa kama investor, ambapo hiyo ni kupitia social trading, ambapo kupitia social trading kunakuwa na uwezekano wa kushare idea au kushare maybe knowledge ambayo mtu fulani anayo kutoka sehemu fulani, na mwingine ukapata profit kupitia hiyo knowledge ambayo mtu fulani atakuwa nayo. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho naenda kukitazama siku ya leo. Kwa ufupi, kupitia social trading trader atakuwa na profile yake, lakini trader atakuwa ameruhusu profile yake kwamba investors wanaweza ku copy trades kutoka kwake. Kwa hiyo kwa knowledge hiyo hiyo ambayo ambayo trader anayo, basi investor naye anaweza kubenefit vile vile. Kwa hiyo kama trader ana uhakika wa kuwa na profitability labda ya 8%, basi na investor na wewe uko very free kuchagua trader yoyote ambayo utakuwa interested naye na ukaweza kumcopy na wewe ukawa na profit ya asilimia hizo hizo ambazo trader anakuwa nazo. Kwa hizo zote zinawezeshwa kupitia social trading, ambapo hii itatoa kabisa uhitaji wa habari ya account management ambayo imezoeleka kwa traders wengi, ambao mara nyingi wao wanaitumia, na mara nyingi unakuta huwezi kupata ile full profile au portfolio ya yule trader ambao unamchukua ili aweze kufanyia account management. Lakini kwenye social trading au copy trading, moja kwa moja tutakuwa na uwezo wa kutazama profile ya trader na kuweza kujua kama anakuwa na qualify vile vigezo ambavyo wewe utakuwa interested navyo ili kuweza kuruhusu capital yako aweze kuifanyia kazi. Kwa urahisi, unaweza kuwa una amount yoyote ambayo unaanza nayo. Kwa hiyo kulingana na trader ambaye utakume mchagua, criteria zake na vitu vingine vitakufanya uweze kupata profit fulani kwa kipindi fulani. Kwa hiyo trader ile uwezo wake wa trading, profitability yake ndio itakufanya wewe na wewe pia uwe katika nafasi fulani. Kwa mfano tunashumu kwamba umedeposit dola 100 na umeweza kuwekeza kwa miezi 6, lakini umewekeza kwa traders mbalimbali. Kwa tufanye calculation roughly kwamba unaweza kuwa uko kwenye profit ya kiasi gani kwa hiyo miezi 6. Kwa mfano unaweza kuwekeza kwa trader ambaye yuko na profitability ya 3308 asilimia, au unaweza kuwekeza kwa yule ambaye yuko na profitability ya 1996 au unaweza kuwa ni 1585. Unaweza kukuta jinsi ambavyo profitability ya trader inavyokuwa inapungua, ndivyo ambavyo ile approximate profit yako kwa miezi 6 itakavyokuwa inapungua. Kwa mfano una dola 100 umewekeza kwa huyu, basi unategemea kuwa na plus 3308.34 USD kwa miezi 6. Ni kitu ambacho utakipata ukiwa wewe huja trade, hujafanya analysis, wewe umeinvest, kwa wewe unaitwa kama investor. Umewekeza hiyo amount na umeweza kukopi hizo trades kutoka kwa huyo trader ambayo utakuwa umekuwa interested naye, ambapo kila kitu kiko very free. Ni wewe tu kuchagua ni trader gani ambayo utakuwa interested nayo. Kwa hiyo now, hii ni rough information kuhusiana na jinsi ambapo copy trade ambayo inaweza kufanya kazi, na hii ni kwa upande wa
wa yule investor kwamba anaweza kuwa profited kwa namna gani. Kwa kama uko interested na yeyote kati ya huyu unaweza kaenda moja kwa moja ukainvest, maana ukaenda ku copy trades zake, au akiweka trade na utakuwa na profit. Lakini now kuna vitu vingine ambavyo utakao vijue. Kuna vitu kama trader ranking, utakuja kuona kuna ranking mbalimbali za traders ziko. Lakini nao tutaenda kuona ranking ambayo iko kwenye kwenye live account, tuweze kuona ni kwa namna gani traders wanaweza kuwa ranked kupitia criteria mbalimbali. Unaweza kumrank trader kupitia muda ambao ana trade, number of days, lakini pia unaweza kumrank trader kupitia risk, kwamba yeye ana risk kiasi gani. Labda yule mwenye risk ndogo basi ndio huyo aonekane kwamba ni wa kwanza. Kwa hiyo ziko namna nyingi za kumrank trade, lakini hapa kikubwa tutataka tuone ni kwa namna gani copy trading inaweza ikafanya kazi. Kwa now mainly social trading itakuwa na kuwezesha ufanye hiyo copying ya trades, ambapo sasa kwa upande wa trader yeye pia atakuwa itamwezesha aweze kuprofit kupitia wale investors ambao wanawekeza kwake. Kwa sababu kwenye sehemu ya social trading trader anakuwa na uwezo wa kuset percent, kwamba ukikopi trade kutoka kwake utakapokuwa umepata profit kiasi fulani, basi kuna percent inaenda kwa trader. Kwa trader naye haina maana akiweka profile yake kwamba iwe copied, haina maana kwamba yeye atakuwa copied tu, lakini pia kutakuwa kuna profit ambayo atakuwa anaipata kutoka kwa wale traders ambao watakuwa, kwa wale investors ambao watakuwa wana copy kutoka kwake. Kwa na tukiona how it works, ndio tutakuja kuziona hizo side zote mbili. Kwanza kabisa kutakuwa kuna upande wa trader, ambapo trader yeye atajisajili kwenye platform, maana anajiregister kwa broker. Kutakuwa kuna link maalum anajiregister, lakini pia akishajiregister atakuwa na uwezo wa kuruhusu copy trading, maana anaifungua profile yake iweze kuruhusu traders investors kuweza kukopi. Lakini baada hapo atakuwa na trade with profit, maana yake moja kwa moja yeye anapo trade na kuna investor wamecopy trade kutoka kwake, basi atakuwa na profit kutoka kwenye profit ya trading, lakini pia anakuwa na profit kutoka kwenye zile percent ambazo atakuwa anazipata kutoka kwa wale investors. Lakini kikubwa anachotakiwa kufanya trader, yeye anatakiwa kupromote ile profile yake ili watu waweze kuwa attracted na kuweza kumcopy. Hiyo ni kwa upande wa trader, hivyo ndio vitu ambavyo vitamfanya yeye aweze kuwa benefited kutokana na social trading. Lakini kwa upande wa investor, mainly atatakiwa kujiregister kwenye platform. Kwa unafikiri investor, kwa yule ambaye anataka kuwekeza, mtu yoyote ambaye anataka kuanza trading, hata kama huna maarifa yoyote ya analysis na vitu vingine, basi moja kwa moja kupitia social trading utaweza kuwa profited, ambapo utajiregister kwenye platform, utaangalia link ipo kwenye video description. Kwenye maelezo yaliyo chini ya video kuna link ambayo utaweza kujisajili kwa ajili ya social trading. Kwa moja kwa moja utajisajili. Baada kujisajili, utakuwa na uwezo kuchagua ni trader gani ambao utakuta anafaa kulingana na criteria ambazo wewe utahitaji. Tutakuja kuona baadaye namna ya kuseti hizo criteria. Lakini baada hapo na start copying, maana utaanza kumcopy yule trader. Kwenye kila trader ambao utakuwa yeye anaiweka, basi na wewe pia utakuwa profited, na tutakuja kuona ni kwa vigezo maalum utakapokuwa umeseti kwamba unataka kucopy the whole trades au unataka kukopi percent ya zile trades. Kwa ziko namna nne za trading, za copying, tutakuja kuziona pia. Kwa now mainly utaspend quality time in the platform, maanake utakuwa unajaribu kufanya ufuatiliaji pia wa zile trades, na utakuwa unaendelea kujifunza kupitia hizo trading ambazo trader wako atakuwa anafanya wewe ukiwa kama investor. Kwa now katika copying, now you can have, we have now actually four types of copying on forex, ambapo unaweza copy kama one for one. Maana yake hapo utakuwa unamcopy trader moja kwa moja, wewe kama investor utakuwa unamcopy trader moja kwa moja, ambapo kama mfano ametumia lot size ya 5, basi moja kwa moja na wewe utakuwa trade zako zinajikopi kwa lot size hiyo hiyo ya 5. Kwa hiyo inaitwa the one for one. Lakini pia unaweza copy katika fixed size, manake wewe una set lot size yako, kwamba kwa kila trade ambayo trader atafungua, basi wewe kama investor basi utakuwa na copy katika fixed lot. Kwa mfano huyu ana fix katika 2 lot, kwa basi trader akifungua trade yoyote katika lot size yoyote, wewe utakuwa uko na 2 lot. Kwa hiyo anaweza kafungua katika lot ambayo ni ndogo, lakini wewe ukajikuta uko kwenye lot size ya 2 kwa sababu umefix kwa mtindo kama huo. Lakini kuna kitu kingine unaweza copy kama
percentage, kwa asilimia, kwamba mimi na copy labda asilimia 50 ya kile anachokuwa nakifanya trader. Kwa kama ameweka lot size ya 5, wewe ukikopi 50%, basi wewe utakuwa na 2.5. Kwa hiyo pia ni namna ambayo unaweza kufanya copy trading, na ni setting muhimu sana ambazo unatakiwa uzifanye kabla hujaanza kufanya copy trading. Na kitu kingine pia, kuna copy a fixed share of investors equity, kwamba wewe kama investor unaweza fix kwamba katika dola ndizo nazo, basi nataka niwekeze dola kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kuwekeza kwa namna tofauti. Kwa mfano, trader yeye ana dola 5,000, alafu wewe kama investor una dola 1,000, basi unaweza kuamua kwamba nataka uwekeze dola 2,500 kwenye trade. Kama unawekeza dola 2,500 kwenye trade, basi trader akifungua trade, basi moja kwa moja wewe utajikuta huko kwenye lot size ya 2.5, wakati wewe amefungua lot size ya 5. Kwa hii imejicalculate percent kutoka kwenye ile amount ambayo wewe utakuwa umeifix. Kama umeweka 2,500, basi unakuwa na hii 2,500 chini ya ile 5,000 ambayo ni ile ya trader. Lakini mwingine anaweza kaweka fixed amount ambayo ni 6,000, tunaweka chini ya 5,000, kwa atajikuta yeye amekopi kwa 6.25 lot size kutoka kwenye 5 lot ambayo alikuwa ameiweka yule trader. Kwa kuna wakati ambao wewe kama investor unaweza unapata profit kubwa kutoka kwenye trade hiyo hiyo ambayo trader yeye atapata profit ambayo iko chini, ni kutokana tu na namna ambapo wewe utakuwa umejaribu kuseti zile criteria wakati unataka kuanza kumcopy trader. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu muhimu sana, na tumeona hizo side mbili ambazo trader anaweza ka benefit kutoka kwenye copy trading, lakini pia tumeona pia investor anaweza ku benefit kutoka kwenye copy trading. Lakini now kikubwa hivyo ni namna ambavyo inafanya kazi. Lakini now tuone ni sehemu gani utaweza kuwapata hao traders na kuweza kuanza kujua criteria namna gani utaweza kuwakopi. Kwa moja kwa moja sasa tuko kwenye profile, ambapo kwenye hii profile tutakuja kuona kwamba utakuwa na uwezo wa kwenda kwenye sehemu ya copy trade. Ukienda kwenye copy trade, basi moja kwa moja utakuja kuona traders ambao unaweza kuwakopi, ambapo katika hao traders ambao utakuwa unaweza kuwakopi, moja kwa moja unaweza kuchagua favorites. Kuna traders ambao unawaweka kama favorite, wale ambao wewe umewachagua kwamba hawa ndio utakao kuna wakopi. Lakini kuna wakati unaweza kaenda kwenye popular, ambapo hapa ndio utakuta wale traders ambao wako very popular, wanakuwa copied na investors wengi. Kwa kutoka kwenye hao unaweza kumark. Ukimark, basi moja kwa moja ataenda kwenye favorite. Kama una mark maybe huyu wa kwanza, basi moja kwa moja utakuja kuona ukienda kwenye favorite, basi moja kwa moja utakuwa na uwezo kumuona huyo trader ameshaongezeka kwenye favorite. Au ukim uncheck hapa au ukam unmark, manaka atatoweka kabisa kwenye favorite, utakuwa huna trader yoyote ambaye wewe utakuwa umemchagua. Kwa tukienda kwenye sehemu ya popular, ndio ndipo ambapo utakuwa na uwezo kumchagua yule trader ambaye utakuwa interested naye. Ambapo now ni kwa namna gani huyo trader utamchagua? Utatakiwa kuseti criteria kwa namna kuweza kumpata yule trader ambaye wewe utakuwa interested naye, kulingana na capital yako au kulingana na interest nyingine ambazo utakuwa nazo. Ukienda sehemu ya select, moja kwa moja hapo utakuwa na uwezo ku customize vitu mbalimbali au criteria mbalimbali. Mfano profitability, unaweza kaamua kwamba unataka trader ambaye yuko na profitability ya asilimia ngapi. By default iko 0 mpaka 6120, lakini wewe unaweza adjust kwa namna yoyote ambayo utakuwa interested. Lakini pia traders commission maximum, kwamba katika kila trader ambao utakuwa umefanya naye, yeye anataka chukua asilimia ngapi. Mfano huyu anachukua asilimia 50, wewe unataka naye chukua asilimia chache, basi unaweza kupunguza mpaka kwenye asilimia unayotaka. Labda unahitaji naye chukua 10% kwenye profit, basi utaseti 10%. Lakini kila unaposeti hapa chini, basi itakuwa inakuonyesha ni traders gani wana meet hizo criteria. Mfano wanao meet 10% kwenye commission wako 30, lakini ukiongeza labda percent 55 unakuta wanaongezeka na kuwa ni wengi. Kwa mfano tunahitaji huyo huyo wa 10%, basi moja kwa moja tutaendelea na kuseti vitu vingine, period, kwamba labda anaweza kuwa anafanya trading kwa muda gani, in terms of days, unaweza kaweka ni 10 days au kaongeza days kwa namna yote ambayo utakuwa interested. Kwa tukiweka mfano kwa siku 180 wako traders 6. Lakini pia traders asset, kwamba trader awe na asset yake ni kiasi gani. Labda ameinvest dola 1,000. Trader ambaye ameinvest dola 1,000 utakuta yuko mmoja. Lakini labda unaweza kupunguza, trader alio invest dola 500,
kwamba kwa hizi criteria nyingine zote, lakini pia awe ameinvest dola 500 na kuja kuona yuko trader mmoja mwenye hiyo criteria. Lakini pia number of copy traders, ni traders wangapi wanaomcopy, labda kuwe na traders labda 20 au 15 wanaomcopy, utakuja kuona bado yuko huyo mmoja tu mwenye hizo criteria. Na sehemu ya mwisho ni kwamba unaweza kaseti copy trades asset, kwamba wewe ambaye utakuna mkopi copy traders asset, kwamba wewe uwe na amount kiasi gani, kwamba labda anaruhusu kuanzia dola 1000 au anaruhusu kuanzia dola ngapi, basi unaweza kuseti pia wewe utakavyokuwa prefer. Utakuta bado yuko mmoja, lakini pia maximum risk kwa sababu huyu amerisk 10% ni kubwa sana, unaweza kutaka naye risk percent ndogo, labda ni 1%. 1% hakuna trader anayeruhusu kupoteza 1% kutokana na hizi criteria nyingine pia. Kwa hiyo ukaongeza maybe 2%, unatazama pia kama kuna trader wa namna hiyo, unakuta hakuna. Lakini unaenda labda 3%, unatazama pia unakuta bado hakuna trader anayeruhusu 3%. Kwa hiyo utaadjust mpaka utakapokuta kuna trader anaye meet hizo criteria. Kwa kwenye 5% tunaye mmoja pia ambaye anaruhusu kuriski kupoteza maximum 5%. Lakini pia sehemu ya mwisho ambayo unaweza customize, unaweza kumtafuta kutoka kwenye sehemu ambayo wewe specifically unahitaji. Labda mtafuta from Tanzania. Hakuna trader anayetoka Tanzania ambaye atakuwa anaruhusu kumcopy akiwa na hizo criteria. Lakini ukitafuta from all the regions, manake maeneo yote, au unaweza kukuta ndio yuko huyo mmoja. Kwa baada ya hapo unaweza apply hizo criteria. Ukiapply criteria, basi huyo trader atakuja kuapia pale ambapo huyu trader ndiye ambaye anaruhusu hizo criteria ambazo wewe umeprefer. Kwa unaweza kumweka kama favorite pia, kwa mchagua kama favorite trader wako, ambapo ukienda kwenye favorite traders, basi moja kwa moja utamuona tayari anaapia pale. Ambapo sasa kwa huyu trader tutakuwa na uwezo wa kuona informations zake, ambapo tutaangalia profitability chart, tuone kwamba mwenendo wake katika profit anakuwa anapanda au anakuwa na drop. Lakini now baada ya hapo tutakuwa tunaona portfolio, unaweza kutazama portfolio ambapo na uwezo wa kuziona zile trades ambazo zina run kwa wakati huo. Kuna trades ambazo bado labda hazijafunguka, utakuja kuona moja kwa moja anayo sell trade kwenye GBP USD ambapo iko tayari kwenye profit. Lakini utakuta ana GBP USD ambayo ameweka sell stop, lakini ana sell stop pia, na ana GBP USD pia ana buy at, manake pia ana buy stop. Kwa utaziona zile trades zote ambazo huyo trader kwa wakati fulani anazifanya. Kwa utakuja kuona kuna trades ambazo pia yuko kwenye loss. Kwa ni vitu pia ambavyo vyote vinaendelea kwenye profile ya huyo trader. Kwa sasa hii njia ya kucopy trade ni nzuri kuliko ile ya investment, ambapo kwenye investment trader haweza kaonyesha portfolio yake yote kwa namna kama hii ambavyo unaweza kutazama huku kwenye copy trades. Kwa now unaweza pia na uwezo wa kutazama trading history kwa kipindi cha nyuma, trade zake amezifunga kwa namna gani. Kwa ukitazama huyu vizuri kabisa, asilimia kubwa ya trade zake atakuwa amezifunga kwenye anaonekana huwa anakuwa amezifunga kwenye profit, lakini kwa asilimia kubwa anaonekana kwa akitrade GBP USD. Kwa ukiona kama na meet vigezo vyako kwamba na wewe unapenda kutrade GBP USD, lakini kwa sababu unakuwa maybe wewe ni investor ambaye hujui kutrade, basi ukiona tu yuko kwenye profit, portfolio yake imekaa vizuri, basi unaweza kumcopy huyo trader. Lakini now sehemu ya mwisho hapa pia unaweza kutazama information kuhusiana na trader, ambapo utakuta huyo trader yeye anatoka Vietnam, ametrade kwa siku trading days yake ni 231, lakini personal asset ni dola 1100, lakini copy traders wameza kuwekeza kama dola 1063 na number of copy traders ni 23. Kwa hiyo now unaweza kutazama hizi criteria, kama zinafaa basi unaweza kaendelea naye kumcopy au ukatafuta trader mwingine na kuweza kumcopy. Kwa now use Bollinger Band, anaweza kufanya descriptions mbalimbali hapa, na pia kama communications pia anaweza kuziset hapa, na wewe pia utaweza communicate naye, na anakuambia kwamba minimum copy capital ni dola 500. Kwa hiyo kama una dola 500 basi una uwezo wa kwanza kumcopy huyo trader, lakini kama una pungufu ya dola 500 basi uwezo kumcopy, kwa sababu utakuwa uko kwenye riski kubwa, kwa sababu yeye anafanya trade akitazama minimum dola 500, lakini wewe ukiwa chini ya hapo basi hutaweza kufanya naye trade.
Lakini wako traders ambao wanaruhusu chini ya dola 500, kuna wengine wanaruhusu dola 100, kuna uwezo wa kuset criteria na kumtafuta trader ambaye anaruhusu dola 100, maybe kama na minimum amount ya kutrade na ukaanza kutrade naye. Now unaweza kama message pia ukamtumia message huyo trader wako kama nataka kuuliza swali lolote, au ka communicate naye kupitia mawasiliano ambayo atakuwa ameyaweka kwenye hii profile yake. Kwa now, baada ya kuwa tayari umemtazama huyo trader na ukawa interested naye, basi una uwezo wa kumkopi huyo trader. Unaweza kumkopi huyo trader ambapo ukiklik kwenye profile ya trader, kuna sehemu ya kuonyesha ni amount gani unataka uitumie kwenye kukopi. Lakini pia utakuwa na uwezo wa kuseti vitu fulani, copy settings, either ukopi open the trades kama ana trade ambazo ziko open now, unakuwa na uwezo wa kuzikopi kwa wakati huo huo, na zitakuwa copied katika ile price ambayo imefikiwa, kwa sababu ziko kuta trader alifungua muda mrefu alafu umechelewa kukopi. Lakini now in proportion to my funds, au nataka kukopi kwa fixed size manake iendane na ile ya trader, au na copy a full size. Nafikiri kuna vitu ambavyo tumedescribe katika zile four types of copy trades, ndio vitu tumeona vinaenda kwa mtindo kama huu. Unaweza ukakopi kwa percent na ukafix percent. Lakini ukishafanya hivyo vitu vyote, basi unaweza ukaclick copy button, ambapo hapo moja kwa moja zile trades ambazo kama na copy zile ambazo ziko open kwa wakati ule, basi zitafunguka na moja kwa moja utakuwa unaziona kwenye portfolio. Kienda kwenye portfolio trading history, basi utakuwa na uwezo wa kuziona zile trade, na utakuwa na control ya kwamba either uzifunge zile trade ambazo utakuta haziendi sawa sawa, au utaweza kuziacha mpaka zifikie zile take profit au stop loss ambazo trader atakuwa ameziweka. Lakini pia wewe una control hapa pia ya kuweza kuzifunga hizo trades. So now, hii ndo namna ambapo copy trading inakuwa inafanya kazi, na ni feature nzuri kabisa kwa Light Forex, ambayo itakuwa inaondoa habari ya wewe kumtafuta trader akufanyie account management. Kwa wewe ukiwa kama investor ambaye unaanza kabisa kwa mara ya kwanza na hujui kabisa kutrade, lakini una interest ya kuwa profited kwenye forex, basi moja kwa moja unaweza kaachana na habari ya signal, unaweza kaachana na habari ya account management, ukatumia feature ya copy trading na ikakupeleka kwenye profit nzuri kabisa, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kumchagua yule trader ambaye ana meet zile criteria ambazo wewe utakuwa unahitaji. Kwa hiyo utachagua criteria zako, ni trader wa namna gani unamhitaji, kwa sababu trader ambao wanaruhusu copy trading wako wengi. Kwa hiyo utaset criteria, labda unataka wenye high profitability, basi unaweza click kwenye high profitability na utawakuta. Labda unataka wenye minimum risk, basi moja kwa moja utaweza kukuta wenye minimum risk. Kwa ukimwona trader unaweza kumwadi kwenye favorite, au hapa hapo unaweza kumcheki profile yake, kutazama ni trades zipi ambazo labda ana run kwa wakati huo na yuko kwenye hali gani. Lakini pia unaweza kutazama trading history, kwamba kwa trade ambazo amezifunga, anaweza kuwa amezifunga katika profit au amezifunga katika loss kwa muda mwingi, au unatazama information zake overall kuona kwa mwaka mzima au kwa kipindi fulani huko nyuma amekuwa kitrade katika direction gani. Kwa hivi ndivyo ambavyo utachagua huyo trader wako. Mfano huyo anakuambia target profit ni 10% to 30 and minimum deposit ni dola 300. Kwa unakuta huyo ana kigezo cha dola 300, lakini wapo ambao watakuwa na vigezo vya chini ya hapo. Kwa cha msingi wewe tulia, mtafute trader ambao utakuta anafaa, alafu then unakuwa na uwezo wa kuinvest amount ambayo yeye amesuggest, alafu baadaye utakuwa na uwezo wa kuendelea kumcopy na kuruhusu wewe kuweza kupata profit. Na kikubwa hautakuwa mlipa, kwa maana kwamba baada ya profit wewe unamlipa kwa namna gani, kikubwa ile percent ambayo yeye anakuwa ameiset pale, basi moja kwa moja wewe utakuwa na uwezo, maana yake hiyo percent itakuwa ina uwezo wa kukatwa moja kwa moja kutoka kwenye profit ambayo itakuwa imepatikana kwenye hizo trade ambazo utakuwa umezifungua. Kwa hivyo ndivyo ambavyo inafanya copy trading, na hii ni kwa Light Forex, ambapo utakuwa na uwezo wa kujisajili. Link ya kujisajili ipo kwenye maelezo yaliyo chini ya video, ambapo utajisajili na copy trading moja kwa moja na kuwa na profile ambayo inakuruhusu kwa copy traders mbalimbali duniani. Kwa utakuwa na trader yoyote ambayo utakuta ni favorite kwako, utakuwa na mkopi kutoka sehemu yoyote pale ambapo atakuwa ameruhusu profile yake kuweza kuwa copied. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi sana ambavyo unaweza kuvifanya. Kwa habari ya kudeposit na withdraw, kama una changamoto ya deposit na withdraw, basi kumbuka Light Forex anaruhusu M-Pesa Mastercard. Kwa utakuwa na uwezo wa kutumia M-Pesa Mastercard
kukopi, amini kudeposit pamoja na kuwithdraw ile pesa ambayo utakuwa unahitaji usike labda kwenye copy trading. Kwa ni feature nzuri kabisa copy trading, lakini pia njia nzuri ya deposit na withdraw ya M-Pesa Mastercard. Vyote hivyo vinapatikana kwa Light Forex, ambapo ukijisajili hapo utakuwa na uwezo wa kudeposit instantly na kuweza kumcopy trader na kuweza kuanza kuwa benefited au kuwa profited moja kwa moja kwa wakati husika ambao trader anakuwa anafanya trades. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi vya kufuatilia, na jaribu kufanya hii sehemu ya copy trading ambayo itaweza kukusogeza katika trading hata kama huna maarifa ya trading. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa usikivu wako, na nakutakia utendaji mwema katika trading na katika kujifunza pia, kwa sababu utakuwa unafanya copy trading, lakini pia unaweza unaendelea kujifunza forex ili wakati mwingine usiendelee ku copy traders na wewe uanze kuruhusu traders wao wana copy kutoka kwako, ili wewe una profit kutoka kwenye trades, lakini wewe una profit kutoka kwenye commissions ambazo zinapatikana kutokana na copy trading. Asante sana.